Yes, mdau, nakuja na mradi mpya kabisa hapa viwanja. Hivi viwanja vipo Chanika, Mvuti, jiji la Salaam. Ni mradi mpya kabisa kama tunavyoona, na bei yake ni bua, ni poa kabisa. Bei yake ni milioni moja laki saba tu. Ni viwanja ambavyo tumekata futi 45 kwa 45. Ni viwanja vipya kabisa kama tunavyoona, na bei yake ni poa, na upokeaji wa pesa ni awamu mbili ama awamu tatu kutokana na hali zetu. Kama tunavyoona mazaji sialivo, bei yake ni poa sana. Viwanja viko tambalale na huduma zote za kijamii zinapatikana. Kuna maji, umeme, hospitali, shule, na kutoka barabara kubwa kufika katika viwanja dakika chache sana. Ni karibu mno, jitahidi uje kupata viwanja vipya hivi hapa. Vinauzwa kwa bei poa kabisa, bei yake ni 1.7. Hivi sio kwa kuvikosa, na viko location safi kabisa, na ofa ndio hii. Jitahidi uje kupata viwanja hivi hapa. Vipo Chanika, Mvuti, jiji Dar es Salaam. Bei yake ni poa kabisa, wote mnakaribishwa, na zipo katika huduma za kijamii kama tunavyoona. Ndio majirani kwenye vipo mjini kabisa, na ndio majirani kwa upande wa pili. Yaani viwanja, mda wangu hupati shida ya umeme wala ya maji wala ya nini. Vipo mjini kabisa, wote mnakaribishwa.